kitabu cha mwanzo Malaki. Tunasoma unabii wa Malaki kiche ni cha gatatu sura yake ya tatu kitabu cha nabii Malaki murongo wa 10 mstari huo wa 10 Malaki 3:10 turongera dusome kitabu cha ngoma za kabiri na baadaye tutakuja kusoma mambo ya nyakati wa pili kiche cha 31 murongo wa 10 turangiza no 12 ma 31 mstari wake wa 10 na hadi 12 dusome mwezi na Yesu tunasoma katika jina la Yesu gatatu 10 Malaki nabii Malaki sura yake ya 3 mstari wa 10 ni muzane imigabane ya 10 ishitse mubishire mu bubiko inzu yanje niyo nizokurya gaho mubingerageneshe ikuwiteka nyinga bavuga murebe ko ntazabagomororera imigomero yo mu ijuru nkabasukwa umugisha mukabara mu kwiza amen abena ngoma mambo ya nyakati wa pili gice cha 31 31 turasoma umurongo wa 10 mstari wake wa 10 mambo ya nyakati wa pili turangize no 12 hadi mstari wake wa 12 ariko reka duhere ku muri 9 tunaanzia kwa hiyo mstari wa 9 hapo Ezekia baza batambye na Balewi ibyo birundo Azaria mutambye mukuru wo munzu ya Sadoki aramusubiza ati uhereye igihe abantu batangiriye kuzana amaturo mu nzu y'Uwiteka twahereye ngo turya tugahaga tugasigaza byinshi kuko Uwiteka yahaye abantu umugisha kandi ibisagutse nibyo byibi bingana bitya ubwishi Hezekia herako ategeka ko batunganya amazu yo mu nzu y'Uwiteka barayatunganya bashyiramo amaturo na kimwe mu 10 n'ibintu byejejwe ari abanyamurava umutware wazo yari Konaniya w'Umulewi agakurikirwa na murumuna we Shimeyi amen usenge Imana wowe Mungu turagushimiye Imana yacu ishobora byose kuri Mungu wetu mweza yote tukushimiye kuri kumwe natwe kuri uyu munsi tukuru kwa sababu wewe uko pamoja na sisi kandi wabanye natwe muri kicumwe rucose kugeza tugejeje uno munsi uko pamoja na sisi muda wa hii nyuma yote hadi leo tuhagaze imbere yawe yuko uko kungana gutya uko mbele zako na mbele ya mkutano tugiye kuganira ijambo ryawe nenda kulizungumza na ijambo ryawe mutibiye tangabo byinshi riboneka ari bizima nambara metari biwa mana turali pokatura abanya ntegekeya ariko turasaba imbaraga z'umwuka wera kutubashisha tubashishe kandi ukingura matwi yabene data bica kwasi kujumva kugira ngo ijambo ryawe mwami rituhenge gufusa ahubwo ritugirira akamaro muri kino gihe no kugiye kizaza urakoze kubana natwe urakoze kutugirira neza kwa Yesu mwami mucunguzi wacu amen dushimiye Imana ikomeje kubana natwe tunamushukuru Mungu ambaye anaendelea kuwa pamoja na sisi yari itorero ryose ubumwe kuva tutangiye kwezi gushize kwa sababu umekuwa pamoja na kanisa tangu tuanze mwezi ambao unakwisha kugeza uyu munsi kandi wa kurikabura rugera tufite uno munsi hadi leo kwa kusanyika ili tuweze kupokea tena meza ya Bwana yakoze kuira mwe wako ishimwe Mungu ambaye ametutendea hili haleluya Mungu yote shukrani tu mazimisi mike ya tuganira hejo yo gukorera Imana tunapata kutaka na tuko tunazungumza juu ya kutumikia Mungu kandi tuitangira maturo ni chacho kwa kutolea sadaka zetu na chakumi tukavuga imigisha ikurikirana no gukorera Imana na hapo tukasema juu ya zile baraka ambazo Mungu na kwa wale ambao wanatumikia Mungu sisi twatangie twasomye
gitabo cha Malaki gatatu no kuri 8 kaza siku ambayo tumeanza kusoma hiki kitabu cha nabii Malaki sura yake ya 3 mstari wa 8 wanane hadi 9 kwa dalili ya ndio kubwa ngo abantu kuntu wazabimba imani zaye na hapo tukazungumzia namna gani watu wanakuimbia Mungu Kiswahili hapa kwa ile kwa kuiba hapa lugha ya Kiswahili wanatamka kama ni kuiba wesi mtu yake imani zaye je mtu anaweza kumwimbia Mungu yaliyo yake ngaliko mwembe mrafa kwa sisi kwa kuimbiki lakini ninyi mnasema ni nini ambao tumekuiba nganyi migabane ya kitu ni 10 na matuo tumeimbia sehemu ya 10 na sadaka kani izoto za teshe mfumo wa watu na hiyo ndio ambayo imesababisha kupata laana kwa watu mani tu wale Mungu wa mbinguni akurehe kwivi chanzo mileno kono ni mibane ya Mungu ni mama uimba Mungu cha 10 inaharibu uhusiano wa mtu na mwana Mungu hicho kitu marero tubasaba ngo mukirano kilimana ndio maana tunawazi ili muweze kuwa watakatifu mbele za Mungu kuwa waaminifu mukirano kilimana tunawazi kuwa waaminifu kugira ngo timu girumufu mahugo muhagumisha nima ili musipate na ana bali mpate baraka kutoka kwa Mungu kwa gani mpamvu abantu bakomeza kutanga kipamvu ngo buryo badashobora gukorera imana tumetaja aina ya visababu ambavyo watu wanatoa wasimtumikie Mungu tituzisubira mwanzo wa tutaramka kea labda tutarudia hiyo somo lote tutataja tu kidogo hapo abantu bakagaya bakasuzugura icho bafite watu dharau ile sehemu abadogo ambao wanakuwa nayo abantu bakaza ni mpamvu mwenye utakazigira wamoja useme mimi sina kazi jewe ndo mwenyeshuri mimi ni mwanafunzi jewe ndo mfakazi mimi ni mjane sishobora gukorera imana siweze kumutumikia Mungu mpembe amafaranga makesi ndo yakorera mushahara wangu ni kidogo tuweze kugusia kwa hiyo ili tuweze kuishi tena abandi watavuka ngo mpembe meshi sishobora kupata gira yose wengine wanasema sipende watu waweze kujua mshahara wangu ayo yuzuzo seni mambo abantu batanga Ariki namba y'Imana riravuga ngo lakini neno la Mungu linasema hivi Tumwamwiza bwaro 13 ku murongo w'10 injili kama ilivyoandikwa na Luka 16 na mstari wake wa 10 Kumundukira ate kuchoro ile ndukira kana kuikoma Hapa huyu ambaye anafunifu kwa machache na atakuwa mwaminifu kwa mengi Niyo mambo leo tutotangi mambo mtakitu na kimwe Niyo maana hatuwezi kuleta visababu visababu ya kusema hatuna kitu Abantu bakavuga ngo ufite inyubako zanje proje zanje na watu wanasema kwamba nina miradi yangu ambayo ninaitekeleza ambayo ninaifanya kweli ni proje zanje sishobora kukorera mwingi kukore imana kwa sababu ya miradi yangu siwezi kuitanga pamoja na hiyo kazi pamoja ya kuimuzidisha kumana hiyo tumesema kama ni kiziwizi ya kuweza kutumikia ya kupata baraka kwa Mungu imani tuwaalie cha Mungu amego na kurehemu nicho kituma tutakwirie kugira impamvu twobitanga kugira ngo tureke kukorera imana Niyo maana tusikuwe na visababu kwa kumutumikia Mungu. Huko inyigisho litugira kwa tupie kuzana imigabane ya kumichu ishipte. Kwa sababu mafundisho anasema tulete ile sehemu ya 10 ambayo naelea kwa kutolea Mungu. Huko tukasomya hali ya Mungu hanuzi kwa Malaki. Kama vile ambavyo tunamaliza kusoma unabii wa Malaki. Kwa kuzeni migisha imani tanga kulibali ya wazaba kore ni mana wakatanga maturu. Tulitaja aina na baraka ambazo Mungu huwapea wale ambao wanamtumikia. Abantu watangi iche chitu migishitse. Wale ambao wanatoa sehemu ya 10 ilivyo. Tuwe kwa somali ya muhanuzi kwa Malaki. Tayari tumekwisha kuisoma kupitia nabii Malaki. Muhanuzi Malaki kama tukushirikwa ni imana. Nabii Malaki wakati Mungu alimfunulia haya. Kwa Israeli alienda kwa taifa la Israeli na kuliambia labda kwa muzani kama ni haki ni mtu mjishitse eteni sehemu ya 10 ambayo inaelea gomurero kwa tazako morora migomero yo mwishu unitari kuone jinsi nitafungua baraka za mbinguni mka wasukai mikisha kwa morora mbinguni na hapo nitamwanga baraka zangu juu yenu na hapo tupata kizi ya kuliko kwa 10 nani harafu wa muzani hadi kiani kugani na akasema
ubwanyu ahapo nitawazibua naye kandi ngo muzaba kuzitwa abanyamahirwe na nini hapo mtakuwa waheri kana mahanga zabita abanezeza Imana na mataifa yatasema kama nyinyi mnakufurahisha Mungu kubera iki sababu gani huko mwakoreye Imana mukiranze sababu mmetumikia Mungu kwa haki na kwa uaminifu Imana tufasha cyane Mungu atusaidie sana uno munsi bugusoza leo kwa kumalizia somo letu kwa umutwe w'ijambo twavuze ko tuganira ijambo rivuga ngo impamvu zituma abantu badahabwa imigisha leo baada tumesema kwa kukamilisha somo letu la kutumikia na kumtumikia Mungu tumesema kwa sababu gani watu wapate baraka hizo abantu bonyine bazabigo kumerera imigisha bakayigomera watu peke yao huwa viziwizi kwa baraka hizo bakibuza imigisha bari guhabwa bana kuwa viziwizi kwa zile baraka ambazo wangelipewa kwa mwenye mtwa tekereje ko tuganira impamvu zera kuri zitandatu hapo tumesema labda tunaweza kuleta sababu bisita hali ya twasoma ijambo ry'Imana hapo tumesoma neno la Mungu yale tuvuye kuvuga kuzana imigabane ya kimungu 10 ishitse hii tayari ambayo tunamaliza kuisema kwa maana ile teni sadaka zenu na dhabihu zenu na sehemu yenu ya kuendea aliko rero abantu siko baje bakora lakini aliko ndio vile watu wanafanyaka abantu bakina barakiranirwa watu hujaribiwa kabisa na ushindwa kubera kutakirana bakutanga cyacumi kwa sababu hawako waaminifu kwa kutoa sehemu ya kumi hiyo migisha bakayihomba hizo baraka huzipoteza bakikwenye mfumo hao huzikokotea laana peke yao bali tuwabarira cyane Mungu amenona kuna hebu abantu bakibuza imigisha bakuzwiza baraka kandi bari bafite uburenganzira bwo kuyihabwa na hao walikuwa na uhuru wote kwa kupewa hizi baraka nikutemisha basha wageza kukwibuza hiyo migisha hapa sasa inakuwaje mtu aweze kuwa akipika mizi peke yake kwa kupata hizo hariko abakristo babaho batata batangi cha 10 kuna sehemu ya wakristo ambao hawatoe sehemu ya 10 aba mwitorero hawa hiyo idadi inaonekana ndani ya kanisa awayeho anaishi hariko haja tangi cha 10 yeye hatoe sehemu yake ya kumi. Wewe nataka yani matura ya samswe. Labda zaka za kawaida na sadaka utoa. Ariko adatangi chacho. Lakini sehemu ya kumi hatoa. Muri hii misi, muri kuno kwezi. Wa hii kwezi. Hii kwezi ambayo inaisha ya kumi. Nagera kisha kusuzuma igitabo cha matura. Niliweza kuita kontara kanipatia ile kitabu cha sehemu ya kumi. Kitabu kikiche chacho kitabu cha sehemu ya 10 ya kwa Kristo wote harawa ubutugeze tumaza meza 6 ukuturumuke kwa karibu hapa tayari tunamaliza miezi 6 tunaingia kwa mwezi wa 7 buraya meza 6 tukasanga hali ukutarara kanda munsi numu wakati nilichunguza hicho kitabu cha wa Kristo niliona miongoni na wale ambao hawajatoa hata mwezi mmoja tukasanga fishe iwe iracheya ntakarayigara wakati nilipochukuza nikaona kwa jina lake kuna kitu ambacho kinaandikiwa sababu katanga ukasanga yatanze kwa mbere wengine unaona wakati nilichukuza ndio ametoa kwa mwezi wa kwanza wenda ni kwa kabili na nilikaza mwezi wa pili yagera unga akiagara wakati nilifika kwa mwezi wa 10 akasimama abo rero mbibushijigisha hao ninawa tangazia kwamba wamekuwa vipiga gani kwa baraka. Baraka hula bakanywa na wanakunywa. Wakachani zidi mambo zao zote. Na ufanye shughuli zote za maisha. Aliko wakirengagiza utangi chacho. Lakini hawajali kutoa sehemu ya kuzo ni ngerongea ushoe kufuga. Labda hiyo mifano kidogo ninaleta. Abantu bagate umugere itegeko nyima. Wengine kabisa upiga teke sheria ya Mungu. Kuri tere mwere ni kute, nukuta ni kute. Kuyi mpiga teke ni kufanya nini, ni kusema yeye hawezi kuitimiza. Ndago, aliyumpi, ni hivyo wabifuga, wabifata kisa wa, nika hawa alivistanzwe. Yeye, usikia tu kama ni mambo ya kawaida, ni nisikuro kwa inafita. Mulibuka kwa unga, kushize, sinibuka ni bali, mwezi kuchumi. Sikumbuke vizuri kama labu nilikuwa ni mwezi ya kumi. Na, nigi shijiri somo, Nimechukua tena muda wa kufundisha hii somo.
ntanga impamvu zigera ku icyenda zituma dukwiye gutangira Imana. Aneka leta sababu tisa ambayo inatusababisha tutoe sehemu ya kumi. Nyuma Simeo Muhizi atanga seminari ndende cyane yo kurema. Baada yangu ndugu Simeo Muhizi naye akatusaidia kwa mafundisho ya kumtumikia Mungu. Ukwezi kushize departe barongera arayibutsa. Kwa kwezi jana pia departe naye akakumbusha tena hayo masomo. Ariko batarabikora mu nama twari twagize guteza imbere itorero. Baada ya kufanya hayo kwa ile shauri mnakumbuka ya kujitegemeza kwa kanisa. Watu wengi kabisa walipendekeza kwamba hayo masomo yanastahili kwa kanisa. Sumaze kusuzuma icho kitabu cha kicha cha 10. Wakati nilipochunguza kwa hicho kitabu cha sehemu ya 10 kwa Wakristo. Niona sisi maana ngo impisha ngo nongere kana bado ni mfitore. Na hapo nikakamata muda wa kuomba Mungu na nikasema Mungu nipatie neno na kuweza kukumbusha tena kanisa. Kwa hali alihama wawali wange kukoreni ma. Labda kuna wale ambao wamesahau kutumikia Mungu. Chama sema kiba kabile kabisa. Au labda hayo masomo wameyapiga teke kabisa. Wenda akawao na wale na matabi na matabi. Labda na kuna wale ambao hawaielewe au hawana ujuzi kwa hayo. Ndio mpango leo tukwapo ndipo alingonga kutukumbukanye hayo mashao. Ndio maana mpaka sasa imekuwa ya lazima tuweze mani mufasha cyane. Mungu atusaidie sana. Kwa kuzetu ijambo rya mbere rituma abantu bibuza umugisha ari kudakira no kudakira. Neno la kwanza ni kwamba watu hawako waaminifu kwa kutoa sehemu ya mbali. Mambo ya kabiri ni kudatanga icyacu bigishitse bikurikiranye na marombe. Sababu ya pili ni kwamba mtu hatoki kamilifu kufuatana na mapato yake. Wenda akasema washingi ulima. Labda yeye huwazia kupunguza Mungu. Jambo lilava muuzane imigabane ya kimwe mwishu ishitse. Neno limesema leteni sehemu ya kumi ambayo ni kamilifu mbele za Mungu. Na mwafango uongere. Haisemi kama uongeze. Kimwe mwishu ishitse. Ile sehemu ya kumi tu ambayo ni kamilifu. Kene kongera wongera kuko kushaka kwawe ariko bibiri itubwira ngo igice cyacu gishitse. Wewe ukipenda kuongeza unaweza kuongeza, lakini neno la Mungu linasema leteni iliyo kamilifu mbele za Mungu. Iyo tanze kimwe cha gatatu ntabwo utanze cyacu. Kileta sehemu ya tano kwa ile ya kumi hapo aueleze chango suka tano munani. Labda naweza kuleta sehemu ya nane kwa kumi hiyo haieleze. Ibzo lero niku jambo imana litubwira. Hapo ndivyo sasa neno la Mungu linatusisimua wana. Kubera rero kudatanga igice cyacu gishitse. Kwa sababu ya kutoa sehemu ya kumi kikamilifu. Jambo rya tukiye kwa bantu b'Imana izaye baba bafungiye. Babiza ni mfumo. Biblia inasema ya kwamba wanaoimbia Mungu tayari ushikokotea laana. Imana tuwabarira cyane. Mungu wa mikono atule. Hariho n'abasobora guhisha icho amarongo yiwe ya rose. Kuna wale ambao wanaweza kupenda kuficha mapato yake. Akavuga ngoza nitangira kuko ntaguzi icho ndonka nitatoa kwa sababu hakuna anayejua mapato yangu jinsi yalivyo. Akiba kwa Imana hiyo ikuzi huyu sababu kama Mungu anajua muri ene mishikira kandi ku murongo w'ikirama ngo Imana zigeze mu mitima y'abantu. Yeremia sura ya 19 na mstari wa 10 utema Mungu chunguza mioyo. Ashokushobora kugisha abantu. Unaweza kuficha watu. Ushobora kugisha abakwegere ya kuturanye. Unaweza kuficha tena ndako. Ari Imana ntacho wayisha bila kitu. Lakini kwa Mungu hauna uficho kwata uweza kuficha. Imani tuone na chako. Mungu ameona sehemu. Ushobora kutana ja 10 ya chama sama turo uko wishaki. Naweza kuleta sehemu ya kumi wala zaka kizuna pesa. Harama kuru janumfa. Na baadhi nasikiano wanazisema. Kwa haru mzee yune. Waza kuwa na baadhi wa jekitanga maturo. Na mzani mboja mbali kwa kiona wengine wanaenda kutoa sadaka zao
ituro ryawe sinatiza kurigaragaza ngo ntaze ntazagara kuke na haiko vizuri kusema wewe unaonesha sadaka yako lazima ukuje mkono ingie ndani ya awali wakashika kama tuo wengine ufika kwa kikapo na kutia sadaka zao na zaka na wakashika mtumishi naye uleta tu mkono ambao hauna kitu ukumbukiza ndani ya kikapo wangu hiyo kuta na kabisa yafuze yakose alieleza hiyo habari ya kuniambia kama huyu mtu alifanya siku aliko leo kuimuumia kujilinga rukambi lakini huyu mtu alikuja kutokea matokeo mabaya yatwaye na yarumzei alikuwa mama alikuwa mimba wake kuzaa kata alienda kuzaa ya zaru habamuka kusa wakati wa kujifungua hakuna mtoto ambaye alikuwa ndani ya tumbo ilikuwa zumpepeo biza kumenyeka na kupamba huko yaza kabeshima na watu wakakuja kugundua ya kwamba huyu alikuwa akimdanganya Mungu mani toa bali ya chana Mungu atrehemu sana cho kitu marero tuwepo kwa ratu zikwimani na tuzi ndio maana inatubidi wakati wote tunapotumikia Mungu kali za gorere Mungu na yeye kitu yako. Na Mungu hujakulipa kila mtu kufuatana na matendo yako. Wagalatia chena nikatanga tupichena. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 9. Hawa Korinto bakali. Ah Korinto wa pili ni hapo inaandikiwa. Na Korinto wa pili ni chena kwa 5 tu. Sura ya 9 mstari wa 6. Sasa kwa go uli bakali sura hiki. Ah yule upanda kidogo kuna kidogo pia alikuwa mtonyesha za sabra nyingi yeye hapa naye mbegu zake nyingi mali za gore na mambo mengi mali za gore rumu ipira kitu cha yakosi kila mtu atarifiwa kufuatana na matendo yake mali ifasha cha Mungu amekuja kusaidia jambo lake lilituma wenda kutoshona kushona kuibuzi mikisha neno la pili ambaye anaweza kutuma na kwa kipiga mengi peke yako kwa baraka nungutanga maturo hatapiri ikutoa zaka ambazo hazistahili ngao Felicien atusomere kutekika kwa kabili kutalika ndugu Felicien kusoma mambo ya nyakati wa pili 12, 13, 14 kutanga kutanga icha 10 ahantu hadakwiri kutoa hatari gene sehemu ya kumi mahali ambapo haistahili tegeka kwa kabili 12 na 13 arauze ko wirinde gutambira ibitambo byawe byose ahantu ubonye hose ahubwo ahantu uwiteka azatoranya ho mu gihugu cumwe mu miryango yawe abari ho uzatambira ibitambo byawe byose amen ahantu hari hose mahali popote aho imana yagereye azabwe gutanga mujacu cyangwa se amaturo mahali ambapo kunastahili kutolea sehemu ya kumi ama zaka na hanga hakuzuima ni hapa ndani ya nyumba ya Mungu ahali ni maana tora ni kumzuza na maturo yake ni hapa ambapo Mungu amechagua kuleta sehemu yako ya kumi impamvu ni iki sababu ni gani Mungu kirango waheshimu kishahada ni kwamba upokee baraka nicho kituma ushamuona bavu wa kusali ya matumu hiyo maana naona kila wakati tunaombea sadaka zetu kuja wao hayasali na kumugisha wa Mungu barabu kukupeka taa hapo tunaombea yule ambaye amenyosha mkono wake kwa kutoa kandi bila kwiji na hii inastahili kuko ubikirano tuzemo gushuka tubikorera gutyo kiwa mwaminifu kwa haya imana ijibura kukugororera Mungu aweze kukunyima kukubariki. Nigeze kwibona ahantu hamwe nakoreraga. Ebi nimeiona mahafasi moja kwa kulikuwa nikitumi. Umuntu umwe yazanye amaturo. Mutu mmoja alileta sadaka zake. Yarashaka. Alikuwa angana na wao hapo. Kandi yari umukozi yarafite akazi yakoraga yari umuprofeseri mu sekondari. Ana alikuwa mfanyakazi kwa sekondari. Kandi yarakira mutaka mutangi chacho.
ndamusengera nange sinzi ukuntu igitekerezo cyajemo nikamwombea sijue namna gani nilipata ile wazo kwa haraka ajejijakuva ngo musabire ikindi gihe kikazazamwana na nikazingia ndani yangu sauti kinaambia wakati huu apate mtoto wa kiume ndipo yeye akishaka ngo muri iyo misi yavu na hapo kwanza naoa kabisa ndasenga nikaomba Mungu ndana tumekuomba na sisi kwa Mungu na nikasahau kama hayo maombezi tuliyafanya aje kushima wakati yeye alikuja kushukuru Mungu aini mtikio jambo kwa Mungu kwa nipo na msaidizi akanikumbusha hiyo maombi ambayo nimeyomba usufuri nalo nasi basi kasikuwa na ikumbuka tena hiyo maombi wakati naje kutakana hivi msaidizi hapa ngo na akasimama kwa kanisa basi mwanje rasenge rama mkini ngezo watu imani wa Mungu atoni mane asoji na ambasera me mkono na kuniombea na kusema wakati kama na huu ni baadhi mtoto wa kiume na Mungu ametimiza haya mane tufashe chana Mungu atusaidie mzee muza na maturo yayo abatambi wasabi umukisha leteni sehemu ya 10 ili viongozi kuombea baraka mane tufashe chana Mungu atusaidie ijambo lya kale neno la ile kudatanga maturo kutoa sadaka na dhabihu mumbao uko ya watu watapili kuitoa katika mikono ama nafasi ambayo haistahili watu hawatambui kwa watu ambao si kwa kuhani si vizuri kutanga chachu mimi wao uko ya watu bali wose si vizuri kutoa sehemu yako kwa jinsi unavyoona kitabu kitangiriro kitabu cha mwanzo 14 na umurongo wa 20 hatusomere naho 14 na mstari wake wa 20 kitabu cha mwanzo baratubwire ukuntu uyu mukozi w'Imana yatanze amaturo kumutanze hapo watatuelekeza namna gani huyu mtumishi ametoa sadaka zake kwa kuhani tangiriro 14 na umurongo wa 20 Arabuze ko kandi nushakita ngire bicumi y'umunane biragoze umwe. Ande ya mamusara wa 18. Arabuze ko kandi Melkisedeki umwami w'i Salemu azana imitsima na vino yari umutambyi w'Imana isumba byose. Amuhesha umugisha ati Aburahamu ahabwa umugisha n'Imana isumba byose y'ijuru n'isi. Kandi Imana isumba byose ibazwe yakukabije ababisha bawe nuko Aburahamu amuha kimwe mw'icumi cya byose amen koza cyane asante murabona uyu sokuruza kwizera Aburahamu murabona mfano wa baba yetu wa imani Aburahamu iwariye gutanga cya cumi ciwe wakati arenda kuleta sehemu yake ya kumi yagihaye sende kumutanga Aenda kwa Melkisedeki kuhani mkuu wa Salemu. Abari kwa kiheza, Melkisedeki akamheshimisha kumana. Na hapo kuhani Melkisedeki akambariki. Ndio mambo nate leo tubasaba. Ndio maana na sisi tunawasii. Ndio mugeuza za mutangi chacho michani kuzambia watatu. Wakati huo wote mnapotoa sehemu ya 10 muone. Ni sana hapo kusengero. Leteni hapa kanisani. Ano ni mbaza wako kutumutate muna wasabi mungishi. Ni hapa ambako wanasema kuhani abariki. Kani mwenye ko uo mungishi ya wasabi la kukuza muhabda kuko mnakoze. Na mwamelea kwamba ile baraka ambayo wanawaombea ina wafikia. Aliko lero kukila muhabda mungisha. Ili uweze kupata hiyo baraka. Nukubo watanze kichichatu mungishize. Ni kwamba utowe sehemu yako ya kumi kikamilifu. Kwani pija kwa nini maana gani ngiye? Kwa sababu hivyo ndivyo neno la Mungu limetuarifu. Kwani muzane imigabane yake mitu ishitse. Leteni sehemu ya 10 ya kikamilifu. Mubishire mu biko bizu y'Imana. Leteni katika gala ya Mungu. Kandi mu mubinge na gereshi kuiteka kwa. Na jali kupitia hayo ni Bwana majeshi asema hivyo. Ugerageze kubikora. Jali kufanya hivyo. Kwa mrembo kuna za kumorora kigomero leo ni ishuru. Ole kama kwa sababu kai kisha kwa ramu na hapo nitaumwagilia
genda mu bigerageze gutyo bazi twende tukajyane guhiko imana tuzabara kubafasha na mungu atawasaidia imana ufasha cyane mungu atusaidie sote ijambo rya gatanu neno tuma abantu badahabwa umugisha ambayo inakuwa kizuizi kwa kupata baraka n'ugutinda gutanga ibya cumi ni kukawia kuleta sehemu ya kunama kuitoa cyangwa se ukacika awo wewe pendo unajikopesha kwanza warongwagiza amarongo kanaka tayari umekwisha kupata mapato fulani amarongo yawe wamaze kuyabona wakati ulipata hiyo mapato ushite gakenga ryawe unakuwa na ile sehemu tisa yako jarivo rumbe kusigarana ile ambayo ulipaswa kubaki nayo aliisho yawekagalikuona kiti ya kivi lakini tamaa ya macho yako tunaona ile sehemu moja ukaona kama mpura mingi chatu unaanza kufanya hesabu ikitosha ivinuivikundu bo hesabu zako hapa nitashindwa mani tuwabarire cyane abantu kuko niko turatugenza watu ndivyo wanafanya uzurebe icy'abandi ukabona aricyo cishe unaanza kuhesabia mwenzako ndiyo anakuwa na mengi noneho reba icyo wari ukwiye guheza imana icyo imana angalia sasa sehemu ya mungu muribuka ko umunsi dusoma rya tubwiriza iyo jambo urakumbuka wakati tulileta iyo somo twavuze ko impamvu ya mbere ituma dukwiye gutangira imana sababu ya kwanza ambayo inatusababisha kutolea mungu ni itegeko ry'imana ni sheria ya mungu icya kabiri neno la pili icy'icumi ni icy'imana sehemu ya kumi ni mali ya mungu ni nako twavuze hariya kuri gatatu n'umunani na ni vile Malaki alisema kwa tatu na mstari wake wa nane. Malaki anasema mali ni zangu. Malaki akasema mmeniibia yangu. Izangu mara nyingi. Yaliyo yangu mmeniiba. Kani kwetu mambo mrafuma. Kwa sababu ya hiyo umepata laana. Mani tuwari ya cha. Mungu amegu na turehemu. Mungu ukizicho uronze. Kwa wakati wote unapata. Mani kwa hali kishukaruka kitu kanaka. Hayo mapato yao umekuwa tangiri imani chachu hayo mapato ni lazima utoze sehemu moja ya kumi ntumaze murewe ubukene bwawe usiyafanye hesabu na kuangalia umaskini wako urebe ibibazo ufite mu rugo rwawe uanze kuhesabia shida zako ziorodheshe muri hali ya muri Hagayi kwa kitabu cha Hagayi nayo kuri igice cya murongo wa gatandatu sura ya kwanza mstari wa sita Hagayi ngo murangira ntimuza guhanga yeye Hagayi anasema tunakula lakini hamshibi murango ariko tumushiri nyoto unakunywa lakini hamtosheleke murango ariko tumushiri mbe unavaa lakini baridi haikwishi nukorera ibihe na yule ambaye anayempikia mshahara wale ukorera kwa wako mtomoti yeye huweka kwenye mfuko wa kutoboka imbavu ni hihe sababu ni gani nuko mwibagiwe gukorera imana kwamba umesahau Hagayi yaravuze ngo nuko mwibaga inzu y'Imana ni kwamba umesahau nyumba ya Mungu hano mwavuze ngo inzu y'Imana hawe mwibyo kurya na hapa tumesoma kwa gala ya nyumba ya Mungu kwa chakula kugira ngo inzu y'Imana hawe mwibyo kurya ili gala ya Mungu kwa chakula nuko mwatanze icyacu gishitse kwamba umetoa sehemu ya kumi kikamilifu mugatanga amaturo mu nzu y'Imana akabamo unatoa zaka kwa nyumba ya Mungu Mani tufashe chana. Mungu wa mbibu na tusaidia. Mani tufashe kani tukangure. Mungu wa tusaidia na atuwa mche. Chamu kama marika maza ni nika hame mwazi shura. Usema anza nitikopeze kwa mga mzata. Jambo ni mana kwa mga yu nika hame kiche chachumi. Neno la mungu nasema kama natikopeze ya sehemu ya mungu. Nguzi shura, uzuchi shura unge mchaga tana. Ako ukienda kulipa inakufiti tena ile sehemu ya tano ya ile sehemu ya mwaka kama utabikoze kera urachumi na kama haufanye hayo tayari unakosea ndio mambo rero umuntu ashobora kwikwegera ufumo kandi yarafite ndio maana mtu usipopotea la ana na alikuwa na baraka dukire mu chaka tanda tu acha cha nyuma ya sita na ndio sababu ya mwisho utani cha 10 toa sehemu ya kumi ukurikije uko Bibiliya ivuga fatana na neno la Mungu Bibiliya Bibiliya ivuga gutegeje gutanga cya 10 Bibiliya usema nini wakati tunawisoma dukire gutanga cya 10 gishitse uko twabisomye hariya
kama vile tulivyosoma kwa nabii Malaki. Na hali atakasema kitabu cha ngoma. Na hapa ambapo tumesoma kwa mambo ya nyakati. Bikaja mburi iko kwenye yima. Na hii inaingia katika gala ya nyumba ya Mungu. Biblia yangu ngo ni muuzane migawane yake ni 10 ishitse. Nia imesema lende sehemu ya 10 ikakamilifu. Muri Nehemia 10:37. Kwa nabii Yeremia 10:37. Ha tusomere naho tuhumvu kwa avuga. Veni sio kusaidia kwa kusoma hapo tena. Nehemia 10 nikiche cha. Nikiche cha chukumuna kwa mwa mtatu. Nehemia 10 na mstari wa 13. 37. 37 Nehemia. Aravuze ngo kandi no no kuzana imfura z'abahungu bacu. Iyo ni indi versi ifite reba kuri 37 soma kandi no kuzana tukabizanira abatanzi mu byumba byo kunzu y'Imana yacu tugahaba rewe kimwe mu 10 cy'ibyeze ubutaka byacu kuko abalewi aribo bahawe kimwe mu 10 cy'imyaka yo mu bidugudu yose. Amen, amen. Ngo tukabizanira abalewi aribo batanzi hapa tunaletea walewi kama makuhani kuko ari wabarigendewe niko bibiri yivuga sababu ndio ambao wanastahili kuipokea. Ni bizita rero ko umuntu abizana bikaza mu zumba zitu y'Imana hano mu rusengero rw'Imana inazima tuilete hapa kwa gala la Mungu kana kaza ni gice cicu bigishitse na kuleta sehemu ya 10 ya kugira ngo umutanzi amusabire umugisha ili kuani amubeye baraka. Ni bizita ko umuntu wengine yitanga icya 10 nazo. Ah, ni vizuri kila mtu ajitolee sehemu ya 10 peke yake. Si vizuri kwa watuma wana. Si lazima utume wengine. Kereti hawa imamu wengi unarwaye. Labda kama kuna kisababu cha magonjwa. Tumshome kugeraho aho kile kutake kito chacho. Labda hautafika mahali ambapo ni pale wanatolea cha 10 chako. Mana ufasha chako. Mungu atusaidie. Ukiingere utashoboye zoshoboka kwa watuma wana. La uwe wakati hawezi unaanza kutuma wengine. Aliko kwa mimi nilivuga nuku mimi. Kumzizanya wengine wakabisa. Biblia inasema ya kwamba ni wewe peke yako mwenyewe. Kani watakuheshimu kisha kuma. Na unapofika wanakuombea baraka. Maana ufasha chao. Mungu atusaidie. Tugiye kusoza. Tunaenda kukamilisha. Mukusoza leo. Basi kwa kukamilisha. Jambo imana ya kukambuye kukore ni mana. Neno la Mungu limetusisimua kumtumikia Mungu. Kani tuikore tukirangizi. Na tuifanye tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Tukirangize kwere kubitoa imani yako hai. Kwa uaminifu kwa yale madogo ambayo Mungu ametupea. Kwere kubizo tufite uko tulikosa. Kwa jinsi tu yale yote ambayo tunakuwa naye. Kwa vuse ingero za bantu baza batashitu ubushobozi baza batangira imani. Na tumesema labda sehemu na uza wale watu ambao hawana imani lakini wanakutumikia Mungu. Urugero na abapfakazi. Mfano ni mjane. Hari ya muri Biblia ubutumwa bwiza bwa Mariko no muri Luka. Kwa Biblia Injili ya Luka na Marko. Ba 10 na Marko 10:42 mnongere na kabiri. Marko 12:42. Alafu gango abantu batanga matu. Ah hapo Biblia inatuambia kama watu wakaenda kutoa sadaka. Kwa hapo mfakazi batanga masenga ali aliyokuta. Miongoni
wazitanze wakanda nitoa zile senti zake mbili kuko Yesu yari imana kandi azamenya kugenzura ibintu kwa sababu Yesu mwana wa Mungu na alikuwa anajua yote arahaguruka aravuga uyu mugore na akasimama kwenye mkutano akasema huyu mama uyu watanze atanze ibintu kurusha abandi bose batanze yeye ametoa zaidi ya nyinyi nyote ambao umetoa kweli sababu gani kuko ayo ahamba abantu baherakiza kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tegemeo lake lote alikuwa bani ndo alikuwa anataka kabisa lakini wengine walikuwa wanaleta ila baba kwa Yesu yafuse sikia hiyo ni tambo ya Yesu duga suzugurero ituro ryawe chako chatu bichawe wewe basi usizarau ile sehemu yako ya kuni ndio warosi biundi chumu gatanga igihumbi kimwe kama wewe ulipata 10,000 na unaleta 1,000 urushije umuntu watatu 20,000 ariko yakiranye wewe ni zaidi ya yule ambaye toa 12,000 ana akiwa simwaminifu ni mwenda madorari chumu gatanga dorari ya wimwe kama wewe mchana wako ni dola 10 na upaze kama kuna toa dola 1 hiyo dorari ya mtangi imana hiyo dola 1 bwana kutolea Mungu unarushwa watanga madorari chumu ariko yakiranye wewe ni zaidi ya yule ambaye toa dola 10 kani wewe wewe unahamu Huko jambo limana ni atubwiye ngo sababu neno la Mungu limetuambia ngo tuzane imigabane ya kimwe mwitu ishize leteni sehemu ya 10 ikamilifu nuko watanga 20 chama 30 ariko idashize unaweza kutoa 20 ama 30 nayo kwa kutokuwa mwaminifu hapo ariko waona kunda gatanga rumwe urudorari rumwe chama 2 akirani lakini huyu anakuwa mwaminifu yeye ni dola 2 ama 3 wao mungishani wao kwa kirabitu si yeye anayepata baraka kwa sababu yeye ni mwaminifu ndio chama ya imani aliyatusaba kwa kirabitu imani hapa tunalo Mungu linatusaidia kwa mwaminifu si imani atuhaye kwa yale ambayo Mungu amekupea tukasuzukure amarongo yacu tusizarau mapato yetu ndambo ka hiyo yule amuno bali abantu bahawa matarati basi ninamalizia kwa hii mfano naisoma wa bwana kwa habari metoa tunataka kuweza kama Mathayo igice wewe igice cha 25 kamanuka kwa injili kama ilivyo naandikwa na Mathayo sura yake ya 25 na ile ya usomi kwa mstari wa 25 nami yatanzi taramu bado matatu bwana awakala meleta taranda na akapewa kwa watu watatu umwambie wa vitano moja alipewa tano ndizi mbili mwingine akapewa mbili wakatata hapo kwa mwisho akapewa talanta moja. Wao ni wa hawa zitano warazigeza. Arazigeza niko bili zivuga. Ah, bibi nasema kama huyu wa tano akazidisha yungu kizingi zitano. Na akapata zingine tano. Kulikia wa hawa zivu na warazigeza yungu kizingi zingi. Na huyu wa pili naye akazidisha zila kafanya kazi akapata zingine pili. Kulikia wa hawa yungu araiwe. Lakini huyu ambaye amepewa talanta moja akaiweka atangira kuzani pamba na akaanza kuleta misababu alafu hapo nani sikuru mnyamana bwana nilijua kama wewe kabisa ani mwivu usara na utamisi wewe huja kuvuna mahali ambapo hukupanda ugao ni kitu tasaru na wewe unaweka mgala ambao itaranto yawe talanta ambayo umenipa nikaiweka kwenye udongo maze kuye none rero ngi talanta yawe ya sasa bwana talanta yako ndio ina kurudishia jambo ni mara tu kila mara mgeni wao gara mvuni ah neno la Mungu linatuambia hapo kamwambia wewe warudie mgeni sasa kambe ukakumbuka huko nini hapo ulimbazwa kutindisha na kufaidisha talanta yako hata ingine kwa kubera huko utakira mtu kuliki kitoya wa hapo kwa sababu kuwa mwaminifu kwa haya madogo ambayo umepewa. Hiyo talanta yawe baikwa. Ah, hii talanta moja wa kunyang'anya. Baiheze wao ni vitu wa kumfutse kitu. Wapatie yule ambaye amefaidika mengi. Kuko ya kiani. Kwa sababu huyu ameshindwa kufanya kazi. Goyera kiji goya kisuko. Ah, ya kwanza alikuwa wa kuoga. Abantu bazabatinya gukorera Imana bakabona biragoye. Wa
ntabuze kila kumuyiba n'umurimo wakoze ho kwazi akibi ili aweze kusahau matendo yake kandi ntabuze akuba kitago hapa na Mungu atakuuliza ili akuba kitu utafite Mungu aweze kukuuliza jamaa mpa maana nani mwana yako kitago ya kusoma Mungu ni Mungu anakujua na kukuelewa Tutukufu ni wako Mungu. Tunakushukuru katika yote. Endelea